Mpenzi mtazamaji wangu, leo ikiwa ni masaa mengine tena ya mchana, nimeweza kufika katika halmashauri manispaa. Nimefika katika manispaa ya Kigoma Ujiji, na hapa niko eneo moja linaitwa Ujiji, na nimefika kwenye madhabahu ya kanisa la Famti. Kama unavyoona tangazo letu hapa linaeleza kabisa kwamba ni kanisa la Pentecost Holiness Association Mission Tanzania, usharika wa Sumina Ujiji Darajani. Na hapa niko na mchungaji mwenyeji wa kanisa hili, na leo tunayo machache kama kipindi chetu kinavyojieleza kwamba mjue zaidi. Sasa nataka leo ujue zaidi mchungaji wangu hapa. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Asante. Habari yako Ujiji? Salama. Tunaendeleaje? Hongera na kazi ya Bwana. Labda kwa faida ya mtazamaji wetu na msikilizaji wetu wa kipindi hiki cha mjue zaidi, tungeapende kujua unaitwa nani? Mimi naitwa Reverend Pastor Diroto Muhande Baguma. Ndio. Mwenyekiti wa CCG mkoa wa Kigoma. Ndio. Na mwangalizi wa center ya Famti Kigoma. Diroto Muhande Baguma. Ndio. Mchungaji, labda kwa historia fupi, wewe umezaliwa mwaka gani? Mimi nimezaliwa tarehe 16 mwezi wa 8 1956. Kwa mpaka sasa una miaka mingapi? 68 zamani. 68. Asante sana. Labda mchungaji, sasa kipindi hiki huwa kinaeleza mtazamaji wetu anajua kwamba anataka kujua zaidi, na labda mimi ningependa kujua wewe umezaliwa katika familia ya mzee Muhande, mkizaliwa mkiwa watoto wangapi? Tulizaliwa tukiwa watoto 6. Ndio. Na mimi ni mtoto wa 5. Watano katika 6. Yeah. Na kwa nyuma yako kuna mmoja. Kuna mmoja. Safi sana. Labda kwa kwenda haraka sana na niweze kujua sasa ilikuwaje sasa baba mchungaji, wewe wakati unaokoka, yaani ulikutana vipi na Yesu mpaka ukafikia wewe ukaokoka? Mimi Yesu alinipenda. Ndio. Katika familia yetu ni mimi peke yangu kwa wakati huo ndio niliokoka. Wengine wote, baba, mama, kaka zangu, dada zangu, wote walikuwa kwa Yesu. Lakini mimi nilipoanza shule ya msingi darasa la kwanza, kule tulikuwa tunafundishwa dini, kipindi cha dini. Sasa mimi kuanzia hapo nikaanza kuanzia darasa la kwanza. Ndipo ulianza kulikuwa miaka ya nyuma hiyo ilikuwa kwa 64. Kwa hiyo dini waliokuwa wanafundisha na ndipo kuanzia wokovu ilikuwa ni kanisa gani? Ilikuwa linaitwa zamani linaitwa Swedish Free Mission. Kwa hiyo sasa imebadilika inakuwa FPC Community. Okay. Sasa baada ya kuokoka huo mwaka wa 64, kuokoka mwaka 64, umeenda na sasa turudi sasa hapa kwamba wewe mpaka unaanza sasa huduma yako sasa ndani ya Holiness, huduma ya uchungaji ulianza mwaka gani? Huduma ya uchungaji ilianza 2003 katika Pentecost Holiness. Ndipo ilianza. Kabla hapo uliwahi kuwa mchungaji? Ndio, nilikuwa mchungaji wa kanisa la Free Pentecost Mission. Free Pentecost Mission. Kwa sababu uliopokea kule miaka hiyo ya 64, baadaye ukaendelea baadaye ukawa mchungaji ndani ya kanisa lile. Nilipopokea huko nilikuwa kwanza, huko nilikuwa na masharti. Ndio. Uwezo kama mchungaji wote pamoja bila kuwa mwalimu wa kanisa. Sawa. Ndio, kwa mwalimu wa kanisa unakuwa mzee wa kanisa. Ndio. Ukitaka kuwa mzee wa kanisa ndipo sasa unaweza ukapewa kuwa mchungaji kama una miaka 40 au 38. Kwa chini ya 38 uwezo kuwa mchungaji wa kanisa la Swedish Mission. Yeah. Sasa na kwa hiyo wewe sasa mpaka unakwenda kuwa mchungaji kule,
ulikuwa umeshatimiza hiyo vigezo? Hiyo nilikuwa nishatimiza vigezo hivyo vya miaka 38. Miaka 38. Na ukatumika miaka mingapi kule kwa mchungaji? Hapo nilikuwa kama niseme nilikuwa mchungaji msaidizi. Chini ya mchungaji. Chini ya mchungaji nani? Chini ya mchungaji Pinon. Pinon. Hapo sasa hilo kanisa lilikuwa mahali kwa mapambo. Nilikuwa hapa Lake Tanganyika. Ndipo mlipokuwa ndio nilikuwa msaidizi. Ndio ulikuwa msaidizi hapo. Sasa katika usaidizi wako ulitumika miaka mingapi? Nilitumika kama miaka 6 hivi. Miaka 6. Ndio ukaamua kwenda kwa mwaka wa 2003. Na ulipoenda holiness, ulifika tu unakuwa mchungaji au ulikuwa chini ya mchungaji fulani? Holiness kwa maana ndio nimekuwa kama mwanzilishi, moja kwa moja nilikuwa mchungaji. Kwa mchungaji. Na labda wakati unahamu umewasiliana na askofu wafahamu kwamba bwana, mimi nataka nije huko nitumike kwa sababu Kigoma hakuna kanisa. Hapana. Nilipohamia huku alikuwa mchungaji mmoja kutoka Iringa anaitwa Mbebati. Alikuja akasikia Kibilizi kwa jamaa yangu. Alipofikia pale, yule jamaa akamwambia twende, nina jamaa yangu Ujiji, tukae pamoja tuongee jinsi ya kulipokea hili kanisa. Akawa amekuja na bwana, tukawa naye hapa, wakakuta mimi nahudumia hapa. Alipokuja mimi nilikuwa mchungaji hapa wa kanisa hili. Sasa alipokuja hapa tukaongea, ikabidi mimi nimpokee Mbebati. Yeye huyo sasa akiwa wafahamu kutoka Iringa. Sawa. Sasa tukaongea naye tukakubaliana, akaenda Iringa, akarudi, tukaenda Kaseke kwenda kufungua tawi lingine. Yaani mimi nishajiunga na kwa yeye alipofika hapo kampokea, hamdumu naye akaenda kufungua tawi lingine Kaseke. Hatukudumu, tukaenda naye kwamba tufungue tena na Kaseke. Kwa hiyo hapo mkawa na mpango kazi wa kufungua matawi mawili kwa mkuu. La kwako na la yeye. Yeye ni mchungaji kama vile mshanari. Sawa. Au kama vile mjilisi walivyokuja hawa. Sawa. Ukaonekana kwamba tufungue na Kaseke tawi lingine, kuna watu wanataka kwa ndio mngeenda kufungua pale. Kufungua lingine tawi. Sasa Kaseke nani kama mchungaji? Kaseke tukawanisha wachungaji wengi pale. Sawa. Wachungaji wengi. Na miaka hiyo sasa pale Kaseke wakati mnafungua kwa kama mwaka gani? Mwaka huo wa 2003. 2003. Mwaka huo. Umekuja na moto. Mwaka huo. Moto wa roho umewasha. Umeweka kwa nipende kupiga kanisa. Sasa mchungaji, kwa nini sasa miaka ya 2003 mpaka sasa ukiwa mchungaji ndani ya family? Ni mafanikio gani au kabla ya mafanikio niseme kuna matawi yoyote uliyoyafungua au wachungaji wowote uliowazalisha katika madhabahu hii? Naam. Nilipojiunga na family, unajua kuna utaratibu wa family. Mimi moja kwa moja Kigoma tulikuwa tunaangaliwa na taifa. Ripoti zetu tulikuwa tunazituma taifa moja kwa moja bila kupita jimbo wala kanda. Tulipotoka hapo tukahamishiwa kwenye kanda ya Mbeya. Tukawa tunapeleka ripoti kanda ya Mbeya. Mbeya haikwenda vizuri kwa maana kama Mbeya ni mbali, wakatuhamishia kanda ya kati Dodoma. Kanda ya kati Dodoma tukafanya kazi na kanda ya kati Dodoma kwa muda wa miaka 5. Miaka 5 hiyo ndio tukawa sasa tukaunganishwa, tukapewa jimbo dogo. Jimbo dogo linachukua mikoa 3. Mkoa wa Tabora, Shinyanga na Kigoma. Ikaitwa jimbo dogo la Magharibi. Hapo mimi nikawa kama mwangalizi wa hiyo mikoa 3 ndani ya hiyo miaka 5. Baada ya hapo tulifungua makanisa kwa mkoa wa Kigoma. Kwamba kila wilaya iliweza kufungua kanisa moja. Lakini kuna wilaya ngapi? Kuna wilaya 7. Kwa kila wilaya kuna kanisa
moja zote za mkoa wa Kigoma. Na baada ya alafu nikafungua makanisa mengine Sikonge, wilaya Sikonge, mkoa wa Tabora. Ndio. Ukafungua mangapi kule? Kule nilifungua makanisa mawili. Mawili. Jumla yakawa 9. Na wapi wengine? Na Shinyanga tukafungua nyingine kanisa moja. Kwa jumla yakawa 10. Tukawa na kanisa lingine na huko Kahama. Kwa wakati wangu 11. Tabora tukawa na makanisa na Tabora mjini kwa na kanisa moja 12. Sasa na hiyo ndio miaka 20 mpaka sasa au kabla ya miaka 20. Kwa muda wa miaka kama 5 sasa. Ya uangalizi wako sasa wa jimbo la Magharibi. Wa jimbo la Magharibi. Ndio ukatumikia ukapata makanisa 12 ndani ya miaka 5. Si hapa. Na sasa turudi nyuma kidogo kwamba je, hai makanisa mlikuwa mnayafungua wachungaji walikuwa wanatoka? Wachungaji kanisa la nianzie kanisa la Kahama. Sasa kama mchungaji alitoka Dar es Salaam kwa askofu Simbe. Anaitwa nani? Huyo mchungaji anaitwa Deo Simbaya. Mpaka hiyo. Akawa Kahama. Kaenda Kahama. Na yeye ndio alikuwa katibu wangu wakati wa jimbo. Alikuwa katibu wa jimbo dogo la Magharibi. Basi Tabora akawa mchungaji Mwembe. Dickson Mwembe. Huyo nafahamu. Alitokea jimbo la Mbozi. Jimbo la Mbozi ndio. Na akawa ndio makamu wangu. Baada hapo tena mwingine wa Shinyanga akawa kijana mmoja, lakini akawa akaacha kazi. Alikuwa ametokea hapo Shinyanga. Alikuwa ni Msukuma. Alafu kanisa la Sikonge akawa jamaa mmoja Matonya, mtu wa Dodoma. Kwa wakati wangu akawa hapo. Na Kasulu ulipelekana? Kasulu ni watu wa Kasulu hapo. Ni watu waliokoka pale. Ndio kwa wao. Je, mpaka leo kanisa linaendelea Kasulu? Mpaka leo kanisa halipo. Wakati madaraka yangu yalikwisha, nilimwachia wakateua Deo kuwa mwangalizi sasa wa jimbo la Magharibi, jimbo dogo la Magharibi. Sasa Deo ndo akaendesha yale makanisa ya Kasulu ya wilaya karibu 5 za mkoa wa Kigoma. Ya Kasulu. Kwa maana alishindwa kuyafikia au alishindwa kuyafikia. Na ndio ilikuwa ugomvi kabisa huko, kwa nini msitembelee makanisa? Wewe unakaa tu unatuma simbole zaidi ya 20%. Sasa semina hakuna, kuona wachungaji hakuna, mpaka makanisa yameisha. Tukawa tumebaki na kanisa la wilaya ya Kigoma mjini na wilaya ya Uvinza. Uvinza nani yuko mchungaji? Uvinza yuko mchungaji Fabiano mpaka sasa. Fabiano. Pole sasa nadhani vijijini yuko mwingine alisimama mama mmoja wakati mchungaji wa pale alifariki. Tukaomba tupate mchungaji aende pale, tukampata, akabaki mama mmoja, kanisa likazofika sana. Hawa mama wakavumilia kama wamama 3 mpaka leo. Hiyo kanisa lilijengwa na Kibena Iringa kwa mchungaji Mbebazi Jackson. Sawa. Ndio walijenga kanisa. Ule mission. Sawa, walijenga kanisa. Ikawa limekosa mchungaji mpaka sasa. Juzi tu mwezi wa 5 ndio tumempata yule kijana Ibrahim Mwite. Ndio ameenda pale. Kwa sasa hivi pana mchungaji. Anaenda vizuri. Sasa mchungaji, labda kabla hatujaendelea mbele, nini sasa maoni yako kwa viongozi watakaofuata kuhusiana na mkakati sasa kuyarudisha yale makanisa katika zile wilaya zote za mkoa wa Kigoma? Mpango mkakati ilikuwa sio ngumu sana. Kama nimeshaandika kwenye ripoti yangu ya kwamba sisi kufungua makanisa haya ni rahisi na kuyarudisha sio ngumu.
kigumu nani hawalei. Kama vile mfano nilipokuja hapa Rwanda, nimekuja na nguvu nzuri, sawa. Sasa mmekuta mmenunua uwanja, mmeacha na banda pale. Tukifanya hivyo kwa kila wilaya, sasa hao watumishi sasa, wewe maoni yako, watumishi kama wangepatikana, kama watumishi wangepatikana kwenye kanda yetu Mbeya ni sawa. Kama hawapo, lakini mkija na muono huu wa kununua uwanja na kujenga banda kama lile, watumishi wapo. Sasa nadhani sasa hili ni wazo ambalo sasa ni wazo lako zuri ambalo inatakiwa sasa nimfikie sasa mwangalizi wa jimbo la Magharibi ili aweze kupeleka kwenye halmashauri kuu kwamba kitu kinachotakiwa hapa ni kufungua makanisa. Kama kanisa lilikuwepo linapokuwa limepotea tena, huu sio mpango wa Mungu, sio mpango wa Mungu. Na niombe tu kwamba hili swala linatakiwa tena ulipeleke, yaani makanisa yalikurudishwa na kitu ya rudi, alafu tuendelee. Haya tumalizie hapo. Haya makanisa wewe kurudisha, tuliyaongelea kwenye kikao cha uchaguzi mwezi wa 12 mwaka jana, wakati nilikabidhiwa Kigoma kuwa center. Kwa hiyo center ya Kigoma ya mkoa wa Kigoma nilipewa mimi nishughulikie kufungua makanisa, lakini mwangalizi wa jimbo nampa ripoti, anatuma taifa kwamba senta ya Kigoma ya Mdeo, senta ya Kigoma imehitajika 1, 2, 3. Kwa hiyo yeye anaweza kuja kutuona, tunaweza tukampa ripoti akafikisha huko ni sahihi kabisa, lakini sisi wenyewe kama Kigoma tungejitahidi kufungua kabisa ili aweze. Lakini sasa nani alele? Ndio shida yangu, nani alele? Wachungaji kama kanda nani leo wachungaji kama kanda yetu itatusaidia. Na mfano mgawanyo waliofanya, waligawana ya kwamba jimbo la Momba ndipo linalea kuwa makanisa Kigoma na Katavi. Kama wataturuhusu tufungue makanisa, watalea, na kulea kwenyewe ni kama hivi mliofanya, watupe banda, watupe uwanja, kufungua tunaweza. Na labda nirudi hapo kwa nyuma kidogo kwamba nisimamishe kidogo kwamba labda wewe tikiti yako sasa unategemea kwamba yaani unaonelea kwamba ni wilaya gani sasa unaanza nayo leo, wanakuja bana, labda tunataka kuja kusupport Kigoma, nategemea kwanza na wilaya gani hivi? Kwa haraka mimi naanza na wilaya ya Kisumu na pale mjini pale, na kuna watu sasa Kasugu nasema kulikuwa na kanisa, mlikuwa mmepanga, mlikuwa mmejenga? Tulikuwa tumepanga kwa huyo mchungaji alikuwa amejipokea kanisa, alikuwa amejenga kibanda karibu na watu. Kwa hiyo ilikuwa ni kwenye eneo lao. Lakini sasa kama tutaazimia kufanya hivyo kila wilaya, tufanye kama mlivyofanya pale Muhanda pale kabisa pameonekana safi. Na Kasulu tukifanya hivyo, tukaenda Kibondo tukafanya hivyo, tukaenda Kakongo tukafanya hivyo, watu wataitikia. Sawa, nadhani ujumbe umefika. Na nadhani muhusika hiki kipindi atakipata. Naam. Atakipata, na nadhani mawazo yako ni mazuri sana. Na nirudi labda sasa kusema kwamba wewe sasa nini mafanikio yako ndani ya familia? Mafanikio yangu mimi ndani ya familia ni kuhubiri. Na labda hapa kanisani kuna washirika wangapi? Hapa kanisani tulikuwa na washirika 48 pamoja na watoto. Lakini wamefungua kuja masafari. Wengine wanaenda kuna wengine walikuwa ni wanafunzi wamehama, alafu baki kama 20. Basi labda ni sasa kwenye historia ya maisha. Historia ya maisha. Ni kama
kimwili. Maana tunataka mtu akujue vizuri sasa. Hebu niambie sasa maisha yako sasa, maisha yako ya kimwili sasa. Historia yako kifupi. Ya kimwili, mimi kweli niseme ya kwamba nina maisha yangu tofauti na watu wengine. Ndio. Sitegemei kanisa kinitegemea mimi. Kivipi? Kwa sababu hata kama utaona vitu vyote vingine tulivyo kustoa, vitu vyote vya kanisani na nini. Waumini wa Kigoma hata wa Ujiji, ukiwaambia changeni pesa tufanye 1 2 3, ni wagumu kweli, na sio wagumu sana. Mara nyingi wengine hawana kazi au ni kutokufundishwa nini? Wamefundishwa vizuri. Kwanza somo la utoaji mimi ni somo langu. Somo langu la utoaji. Hata kama ukinialika huko nije nikafundishe somo la utoaji watu. Sasa turudi sasa. Wewe ulipomaliza shule ya msingi, sasa mlianza shule ya msingi ukamaliza. Baada ya kumaliza shule ya msingi uliendelea na sekondari? Mimi nilimaliza shule ya msingi nikaingia sekondari, nikafika form 6 nikamaliza. Ulisoma shule ya msingi ya sekondari gani? Sekondari ya Mloli. Mkoa wa Kigoma. Na form 5 na form 6 nilifanya hapa kwa Mloli. Baada ya shule la Ujiji. Ujiji Kigoma. Shule ya Ujiji Mloli. Baada ya hapo mimi nikachukua diploma ya teolojia college ya Pefa, inaitwa Christian College Pefa hapa Kigoma. Nikapata degree yangu ya kwanza ya teolojia kwenye chuo kinaitwa Trinity kiko Marekani. Sawa. Nikawa na degree yangu ya kwanza. Degree yangu ya pili, yaani masters, nikaipatia Mkuranga Pwani. Chuo cha Korea kwa Pwani. Nikapata hivi nina masters ya teolojia. Na hivi niko naendelea kusoma nipate PhD. Vizuri sana. Kwa hiyo sasa wewe mpaka kabla hujawa mchungaji umeniongeza kidogo pale hapo, na sasa ulikuwa unafanya kazi kiwanda cha chumvi. Naam. Kilikuwa wapi Uvinza? Uvinza. Kwa Uvinza umeishi kidogo? Uvinza niliishi kwa sababu nilikuwa na gari, nilikuwa na lori mbili ya zinakwenda kutoka chumvi. Maana chumvi ya pale ile chumvi laini. Sawa. Kwa inachemshwa kwa kuni. Kwa hiyo nikapeleka wenzangu mbili pale ninasomba kuni. Nikapeleka wanipa chumvi. Yaani wewe zile lori ulikuwa na dereva wako? Ndio. Kwa dereva wako umemwajiri wewe, lakini na wewe wale madereva umeenda kuwajilisha sehemu. Kwa mshahara wa dereva unatoka kwako. Natoka. Na wewe unategemea mshahara kutoka kiwanda cha chumvi. Unapolipwa pale na mimi nawalipa. Sasa kwa maana hiyo kiwanda kilikuwa hakina magari. Kilikuwa na magari lakini kazi ilikuwa kubwa. Walikuwa na wanataka watafuta na gari za utumiaji. Unapata ajira. Na kiwanda chochote ulifanya kazi miaka mingapi? Sio chini ya miaka 8. Ndio sana. Sasa nirudi nyuma tena kidogo kwamba wewe hapa ulipo umesema na miaka 60 na ngapi? 68. Katiba ya Roma inasemaje kuhusu mchungaji? Mstaafu. Inasema miaka 70. Miaka 70. Una miaka miwili. Na miaka miwili kwa maana tunategemea 2028 utakuwa tena sio mchungaji. Nitakuwa sio mchungaji au nimeendelea. Kama sijapata muda wa kumwachia hapa kanisa, siwezi kuliacha ya kwa sababu na bado nakumbuka. Sasa kwa sababu mimi nasikia katiba anasema kwamba kufika miaka 70 na staafu. Sasa wewe una mpango gani katika kustaafu kwako sasa? Namna ya kuweza kumwandaa mtu. Katika sababu mpaka nimwandae, kuna mtu ambaye nimemwandaa atakapokuwa amekamilika na nguvu zote zimeishia. Nguvu zimeishia ndio baki. Kwa hapo yaani utaanza kumwandaa lini? Kisha ndio kumwandaa hiyo.
Wa Kefa. Sasa kwa nini umpeleka Kefa baada ya kumpeleka Famti? Famti gharama kutoka Kigoma aende Mbeya au aende Dar es Salaam au aende Dodoma, gharama ni kubwa. Hapa ni gharama ndogo. Wanasomea hapa. Anakubali kwa sababu wakati ni taratibu zetu. Watu wetu wasomee kwenye vyuo vyenye tuna imani moja. Sio vya Famti. Nje ya kwetu. Lakini kama kuna vyuo tuna imani moja. Sasa mchungaji anasoma kwa gharama zake. Huyo mchungaji anasoma kwa gharama zake mwenyewe na kanisa linamsaidia. Ndio maana unajua hii swala sasa, kama mchungaji anajisomesha mwenyewe, yuko shuleni anapata pesa kwenda shuleni. Anapata pesa kama vile mimi nimesoma. Sasa wewe ulikuwa mfanya kazi? Mimi nimesoma mwenyewe. Ulikuwa mfanya kazi lakini diploma mwenyewe. Degree ya kwanza mwenyewe. Degree ya pili mwenyewe. Sasa mbona kwamba mnashindwa kupata wachungaji au ndio sababu ya kushindwa kupata wachungaji? Kwa sababu mimi najitoa kwenda kutumika. Lakini mimi mwenyewe nikitoa nikajisomesha. Sasa amuone kama hili swali la mwalimu. Unafikiria nikisomesha nini? Sasa ndio hapo sasa nitaka niulize kwamba nini mpango mkakati wa kusomesha watumishi? Mnakosa watumishi kwa sababu watumishi hawajasoma. Ukimwambia mtu nenda kasome Nazareth au Harvest au Dodoma kinaitwaje kitu au unaweza Mlali, nenda kasome katika hiyo tu. Kwanza panahitaji nauli. Huyu mtu anahitaji hata chochote nyumbani. Alafu pili panahitaji huyu mtu gharama na ada. Sasa huyu mtu anahitaji kusoma. Kuna haja ya kanisa, kuna mfuko wa misheni. Hiyo mfuko wa misheni nadhani nifanye sawa. Kuna haja ule mfuko kufanya pia kwa ajili ya kusomesha watu fulani. Hili swala ni tatizo sana. Mtu mimi nimejitoa kwa mtumishi, alafu naniambia niende nikasome, naenda kusoma kwa gharama zangu. Wewe unaliona limekaa sana? Ndio pesa. Hilo tuliongelea sana. Nilikuwa na mchungaji mmoja wa kanisa letu, alikuwa hapa Mwasenga, alikuja pale Bohanda kwa kijana. Sawa. Na wakati wakina Itika walikuja huko alipokea, tukawa yuko naye, lakini alikuwa anapenda sana kwenda kusoma. Na nikajaribu kuomba makao makuu wamsaidie huyu asome bure, atafute nauli tu afike kule na asome, asipishwe ada wala nini wala nini, kwa sababu Kigoma kwanza obvious ni kama haipo. Tukianza kusomesha watumishi hivyo, ndipo kuzalisha makanisa ya holiness, lakini kule walikataa mpaka. Mimi niombe mchungaji, hili swala liwe zuri kwa mawazo tu. Sasa wewe unategemea kwamba wachungaji wasomeshwe, lakini je, kuna watu wako tayari? Kabla wewe mpango tunataka kama tunataka kufanya kazi Kigoma. Sasa wachungaji wote walio tayari kwenda kutumika Kigoma waende Bible kule. Sasa wachungaji wengi wanasoma, wanaangalia wapi kuzuri wenyewe. Kwa sababu Kigoma waha ni wachache sana waliookoka. Wanahitaji watu kutoka maeneo mbalimbali ndio waje wahubiri. Sasa mchungaji anakuja kuhubiri kwa hajasoma, unamwambia amefungua kanisa, unamwambia bwana, nenda kasome Mlali. Na ukishinda kutoka Mlali kwenda na kurudi au kwenda tu anachukua mpaka Dodoma ni kama 50 na Mlali. Nenda rudi laki moja. Pamoja na ada inakuwa ya nadhani ndicho kinawakatisha labda watu wengi kwenda kusoma. Hicho hata hicho cha ada kama holiness niliweka wazi. Kwa jamani, mikoa yenyewe haijashamiri sana family, tunaiweka huru kuja kusoma kule. Watu wangeenda kusoma kule. Hata mimi nilituma hata watu wanangu wakaenda. Ni wazo zuri. Ni wazo zuri, lakini kwa sababu hiki kipindi kinarushwa hewani na wanakusikia vizuri sana na mawazo yako, sasa nadhani sasa ndio kuyaweka wazi.
yaweke wazi mawazo yako. Nini mawazo yako kusomesha? Hapo turudie sasa. Nini mawazo yako kuwasomesha wachungaji sasa? Hapo ndio litoe sasa koni yako hiyo. Mawazo yangu nimeshasema. Acha niyarudie. Ndio. Mawazo yangu nasema ya kwamba family kama inataka Kigoma iwe na watumishi wa kutosha, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Tabora, hata mkoa wa Kahama, tumeongea na wachungaji wa kule. Sawa, mkoa wa Simiyu. Kahama, Simiyu. Sawa, wilaya ya Kahama. Sawa. Sasa kama hiyo mikoa mitatu wakiweka free kwamba wachungaji wetu walioko huko au sio wachungaji, labda ni waumini tu, ana wito kwenda kusoma, aje asome kwenye vyuo vyetu bure, isipokuwa nauli tu ya kwenda na kurudi, ajigarimie. Hapo watapata watu wengi na tutapata wachungaji wengi sana wenye wamesoma. Lakini pia hata kama kuna mtu yuko Momba, yuko Mbeya, yuko Kiera, yuko Dar es Salaam, yuko wapi, akiamua kama bwana mimi nataka kwenda kutumika Kigoma au katika mikoa hiyo, naye apewe ruhusa kwamba bwana kasome kule, ukimaliza tu ukaelekea. Si ndio? Inawezekana. Sawa. Basi mpenzi mtazamaji wangu, leo niko katika madhabahu ya Smirna ya Ujiji hapa Kigoma. Niko na mchungaji Biroto Mohande Baguma. Tunazungumza mawili matatu na mchungaji hapa. Kweli mchungaji ameupiga mwingi. Sasa mchungaji, tuje katika kanisa lako hili. Hapa kanisani kuna kwaya. Kwaya inaitwaje? Inaitwa Miujiza. Miujiza. Hiyo ndio kwaya hapa. Na kuna kwaya nyingine? Hapana, hiyo moja. Idara ya kina mama ipo? Ipo. Idara ya vijana ipo? Idara ya vijana ipo, lakini wanasuazua vile wenyewe hawakatiki pia maisha. Wapo. Kila idara ipo. Kila idara. Ya wanaume? Ya wanaume. Wako wagaga. Mimi mwenyewe wanaume walikuwa wa 11. Alafu mwenyekiti mwenyewe kwa sasa hivi ana karibu wiki mbili hapa hajaonekana, tunamfuatilia, anasema amesafiri. Na wanawake, idara ya wiha tumesema hivyo, wanaozoeza kwenye makongamano ya wiha hawajawahi. Mwenyekiti wa kina mama, mwenyekiti wa wiha, nadhani nalisikia wazo hilo. Wanawake wa Smirna wanakuhitaji ufike hapa kama ni kiongozi wa jimbo la Magharibi, aidha wa kanda ya kati, aidha mwenyekiti wa taifa, unahitajika kufika hapa kuja kuamsha wanawake ili waweze kufika kwenye idara zetu. Lakini pia mwenyekiti wangu wa wanaume taifa, Malima, kama unanisikia popote ulipo, unahitajika hapa Kigoma kuja kuamsha. Kama uweze kufika, basi tuma wawakilishi wako kutoka majimbo ya Magharibi, aidha kanda ya kati, wafike hapa waje waamshe wanaume. Tunasema huko hatuna wanaume, lakini kumbe wanaume wako hapa wanasuasua moja kwa moja. Lakini pia mwenyekiti taifa PVO, Mchungaji Sani Kiando, kama unanisikia, unanipata vilivyo, unahitajika hapa kanisa la Smirna Ujiji Kigoma. Vijana wako wanasuasua, hususani jimbo la Magharibi, hawahudhurii kote huko. Ni kwamba kuna changamoto ndogo ambazo ninyi viongozi kutoka taifa mkifika hapa mtawasaidia. Nadhani si kanisa moja hili, kama mlivyomsikia askofu amesema kwamba kuna makanisa mengi, kama sasa yamekuwa makanisa matatu hapa Kigoma. Tunataka pia kufika, lakini pia kwenda Uvinza, lakini pia kwenda huko Kasulu. Wapo watu huku, lakini mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache mno. Wachache mno. Mchungaji anaongezea sema ni wachache mno, lakini swali moja tu ni kwamba basi mwombeni Bwana wa mavuno ili alete watendakazi katika shamba lake. Labda tena mchungaji, turudi, kama kuna lolote unaweza kusahau, unataka kuzungumza na kipindi hiki.
Mimi nafikiri kuzungumza na kipindi hiki kipindi ni kizuri. Ndio. Kama kingekuwa kinafanyika hivi kwa kila usharika au kwa kila jimbo, Ndio. Kingeleta hamasa fulani kwa viongozi wetu wanaotuongoza. Mfano, miaka yote sikaa kanda ya kati, isipokuwa wakati wa askofu wa kanda sekondari kuja sekondari, sasa hivi ni katibu mkuu wa wakati wake, alikuwa kweli akitembelea mpaka vijiji, mpaka amepanda mtumbu wa kusoza kwenye ziwa Tanganyika, tukakutana na wimbi, tuko tunaenda kuona kanisa letu liko wilaya ya Uvinza. Kwa Uvinza mlipita kwenye maji? Sisi kwenye maji. Ndala alisema jamani, huku sitarudi tena. Nikamwambia hii ndio kazi ya Mungu kweli. Wewe akakaza roho, tukafika, mwanaume yuko hoi. Ila kwa kutoka kipindi alipomaliza muda wake akachukua wengine hawakukanyaga. Askofu Msanjira. Msanjira hakukanyaga, hajui. Nadhani tunaye sasa Askofu James Mapona. Ndiye alikuwa makamu wake. Sasa hivi ni askofu. Sasa unampa ujumbe gani? Yeye tena hawezi akaja kwa sababu sisi hatupo tena huko. Kwa sababu yeye mko kanda ya magharibi, mbele. Nyanda za juu kusini. Ndio. Kwa hiyo mko kwa Mwakafianila. Hapo nimejichanganya kidogo. Sasa Mwakafianila hapo amefika. Alishafika. Kwa muda mfupi tu tumepewa kwenda huko. Ameshafika. Na ameshafanya kazi nzuri. Tulishapata wachungaji wawili wamekuja. Bado hajamaliza kama mwaka amekabidhiwa. Tangu amekabidhiwa hii sana. Amefika Kigoma kwa muda mchache. Na ameleta wachungaji wawili. Na kazi hii ndio imefunguliwa leo na nyingine hii kuna nikasema. Na nyingine ndio tunaifungua hapo Hana. Saruti kwako Baba Askofu Mwakafianila. Haya matunda yako yameshaonekana. Tuko Kigoma, lakini huko Tunduma tuko Kigoma tunayapata matunda yako, kwamba kwa muda mchache tumechaguliwa, lakini matunda yanaonekana. Labda askofu namjua ana moto sana kuhusu maeneo tengefu, na leo yaani kipindi kijacho nategemea kumwonyesha watu pori sasa tengefu lingine, watu kwenda kuchanja mbuga. Chanja mbuga Buhigwe. Buhigwe ni mjini? Ni wilaya ya Buhigwe. Nadhani ndio nimesikika. Asante, mbuga hapo imefika. Na mimi kweli ninayo imani ya kwamba atafanya. Kuna huyu mwenyekiti wetu wa jimbo la Magharibi dogo hili alikuwa na nia ya kwamba turudi kanda ya kati. Nikasema kama turudi kanda ya kati, rudi mwenyewe. Sisi tayari tuko huko, hatuwezi tena kurudi kanda ya kati. Kanda ya kati akafanya nini kwetu? Kwa sasa ninyi hapa kwa jiografia sasa ya kanisa letu mko kanda ya gani? Kanda ya Nyanda za Juu Kusini Magharibi, lakini mkiitwa jimbo dogo la Kigoma, jimbo dogo la Magharibi. Na jimbo la Magharibi linaunganisha kama makanisa mangapi? Kwa sasa hivi siwezi kutoa tathmini kamili kwa sababu vikao vyenyewe vya jimbo la Magharibi hatujui mwenyekiti wa jimbo mwenyewe anafanya nini. Kwa maana sasa hivi mimi kwenye vikao hivyo hawatuiti kwa sababu tulishakuwa senta ya Kigoma. Na senta ya Kigoma ndio wewe unaiongoza. Na wewe unaongoza senta ya Kigoma, lakini vipi maendeleo? Niulize senta ya Kigoma. Senta ya Kigoma kuna makanisa mangapi? Senta ya Kigoma tuna makanisa pamoja na haya mapya. Mawili, matatu,
makanisa 5 na madogo madogo 5. Kwa senta ya Kigoma na makanisa 10 mpaka sasa. Tuseme 10. Kuna haya 5 mengine bado yanalegeleka. Kila tushafungua yanahubiri bado kwa wachache 5, 6. Hayana wachungaji. Wachungaji wao. Ni hapa. Okay, lakini kuna kama makanisa 11. Kama 10. Lakini kama 5 kabisa ndio tunakuja kwa haya. Yaliyosimama. Kama 5. Okay. Kuna mikutano yote tunafanya sasa? Mikutano sasa tumeipata hapa kwa mwezi wa 12. Kuna mpango gani za kukutana? Tunataka tukutanane ili tupange mikutano na vikao. Hata vikao hatujakaa sana. Sababu tumeanzisha mwezi wa 12. Kwa inaenda kumaliza mwaka. Inaenda mwaka. Na wewe ndio mwenyekiti. Ndio. Katibu wako ni nani? Bado hatujakaa hatuweza kabisa. Wewe ni kama mwenyekiti tunayesimamia matawi. Tuliambiwa na baba askofu mwaka jana wakati tulipo kwenye kikao hicho, tuwe na katibu, tuwe na mchungaji. Sasa ndio nilikuwa nafikiria kwanza tufungue hili kanisa tulifungua leo. Ndio. Tufungue na hiyo lingine vizuri la Kaseke la Ibrahim. Ndio. Basi ndipo sasa niwaite wote sasa waje tuchague katibu. Mawazo. Nadhani mkipambana vizuri tu hapa mkoani Kigoma hapa, nadhani jimbo litakuwa jimbo la Kigoma, kwa sababu unajua nacho kingine kinachosumbua ni jiografia umbali. Ndio kweli nyewe ukanda ya mashariki, kanda ya nyanda za juu kusini magharibi, lakini kama vile mlivyokuwa sasa kanda ya kati bado kule kulikuwa ni mbali, na ndio maana wale walikuwa wanashindwa kufika hapa kwa sababu ya jiografia. Kazi ya Mungu yataka moja. Askofu kufika hapa ni kwa sababu ndio kwamba ni wale watu nao wanahitaji ni wafikie. Kwa na mimi sasa nilipoambukiza za huduma ya askofu wako kwamba leo hao makanisa yote sasa tuliosema 10 mwakani nikikuja hapa kuja kuhojiana tena na wewe nikute tena nasema yale makanisa yote yanasimama. Fanya kazi kama kutafanya tena. Muda wako wa uchungaji unaenda kuisha na unatakiwa kumalize uwe na mwisho mwema. Na tumekubalia sasa, tumesema kwamba tunaenda kumsomesha mchungaji. Huyu mchungaji ni wa hapa kanisani au ni mtu wa sehemu nyingine? Wanategemea baada ya hapo aingie kabisa. Baada ya hapo kuna staff wakati mchungaji nikimaliza mimi namkabidhi miaka 70 hivi. Hongera sana mchungaji. Sasa labda kama utakuwa na mawazo yoyote kabla ya kumaliza kipindi chetu. Mawazo mimi niseme tu nakushukuru kwa kupata kipindi kama hiki, ndio tuwafikie walengwa na wametusikia au watatusikia. Niombe haya yenyewe tumejadiliana hapa wakiyafanyia kazi famiki kwa Kigoma, lakini shauri kwamba kanda hii tumeambia kama hawataregea hawatavunjika moyo Kigoma hapa pole kweli kanda inaenda ni pole. Katibu wa kanda amefika, walikuja na baba askofu kama leo, sio kwamba amekuja askofu peke yake, ni uongozi wa kanda kabisa, mtu wa kanda hata makamu wa kanda walikuwepo wote. Makofi kwao, wanafanya kazi vizuri. Sasa mchungaji, nitakusahau, mwezi wa 10 tunaokwenda kuanza kesho kutwa hapa, kuna mkutano mkuu wa wachungaji. Ukiwa kama mwenyekiti wa senta, mna mpango gani sasa? Maana ukisema usubiri mpaka mwakani mkutano mna mpango gani kwenda? Mkutano tumeshaongea na vijana wangu hawa, ndio, na wengine wako huko, ndio walikuwa wanasema wataita kama watapata. Na unajua ngoja niongee kitu hapa, umeeleza kitu. Ndio, kwa kweli sio mwaka gani ule nilienda kwenye mkutano Mbeya, nyingine Dar es Salaam, kuhudhuria
Dodoma nilikuja, hata Njombe nilikuja, na nienda Njombe na mke wangu. Sasa kitu hiki kinanishangaza, wanisikie kwa nini sisi wa kutoka mbali, ile ada ya kulipia pale ingiondolewa kwetu, kwa maana sisi tunalipa nauli kubwa kutoka hapa mpaka Mbeya. Usipokuwa na 200,000 na 30,000, sasa ukifika pale wanakwambia tena lipa 50,000 ya ada. Sasa sasa hawatuhurumii. Sasa hao wametoka mbali, hao wana gharama. Mtu yuko hapo hapo Mbeya analipa shilingi 3,000 anafika kwenye senta ya mkutano, alafu wewe unalipa kama yeye 200,000 na ngapi nauli? 230 na 50 inawezekana. Unaenda Mbeya. Bado hujatafuta malazi kama unaenda kulala loji. Hizo pamoja na loji ya njiani, kwa maana uwezo ukatoka hapa ukafika Mbeya, lazima ulale Mpanda au Sumbawanga. Kesho yake ndio wafikie. Nadhani hilo wamekusikia waandaaji wa mkutano, waandaaji wa mkutano mkuu wa taifa. Nadhani hili swala ombi analileta mchungaji wetu hapa kwamba ada kwa watu wanaotoka mbali, muangalie na nauli wanazotoa. Ni bora mkaongeza ada, na mimi niongeze hapo, ni bora mkaongeza ada kwa watu wanaotoka mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe, lakini mkawapunguzia watu wanaotoka mikoa ya mbali, hususan Kigoma, Lindi, Mtwara na Kagera. Mtu anatoka Kagera analipa 250,000, lakini mtu yuko pale Mbeya analipa nauli shilingi 3,000 ya daladala, anatoa ada sawa na mtu aliyetoka Mbeya. Nadhani wahusika hilo wamesikia mchungaji na watatendea kazi uzuri. Ile siku moja kutoa mawazo yako wanakusikia na wanayatenda. Labda kama na wazo lingine. Sina wazo lingine, nafikiri nimshukuru tu wewe kwa kuja na kipindi hiki cha mahojiano kuhusu namna gani tuweze kuboresha namna ya taasisi yetu. Sawa. Nafikiri haya ndio maboresho mazuri. Kama watayafanya kazi nitashukuru sana. Nikushukuru sana bwana mchungaji kwa muda wako. Umetoa muda wako, tulikuwa pamoja, tumeongea mengi, lakini yote kwa yote atakayetufanikisha ni Mungu. Tumeongea mengi, wale wamesikia na watayatendea kazi. Sasa nirudi kwa mtazamaji wangu. Leo nilikuwa katika mkoa wa Kigoma, niko Kigoma Ujiji, manispaa ya Kigoma mjini hapa. Leo nilikuwa na mchungaji Biroto Muhande Baguma wa kanisa la Famti usharika wa Simirna ya Ujiji Darajani. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Endelea kunifuatilia katika vipindi vya Mjue Zaidi, utawajua wengi. Katika vipindi vyangu leo nilikuwa hapa, tumeongea mengi na mchungaji yamesikilizwa, lakini moja kwa moja nikualike kwamba katika burudani tulikuwa leo tarehe 28 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Tuko hapa Kigoma, tunaongea na Waha wanasemaje kuwasalimia watu? Mwakeye Murimo Mahumie. Asante sana mchungaji. Basi nikuache na wimbo wangu huo utakaokuwa utakurudisha kidogo, walau wakati tunaendelea kutafakari ujumbe huu. Niseme sana, karibu sana Kigoma, karibu mwisho wa leo. Ulikuwa nami MC Kapina, nimechanja mbuga kutoka pale wilaya ya Momba, hususan jimbo la Momba, nimechanja Sumbawanga, nimekuja Katavi, nimekuja hapa Kigoma mwisho wa leo. Nimepanda treni, nimeshindwa kwenda mbele. Mungu akubariki sana, karibuni sana Kigoma. Mungu akubariki sana baba. Amen. Asante sana. Mpaka kipindi kingine kijacho. Bye bye. Tumeona uzuri wake Bwana, tumeona uzuri wake Yesu.
tumeona uzuri wake Bwana, tumeona uzuri wake Yesu. Ndio maana tunasema na wewe kubali uone, ndio maana tunasema na wewe kubali uone. Tumesetwa kwenye kongwa la dhambi, leo hii Yesu amerejesha heshima. Tulikuwa tumesetwa kwenye kongwa la dhambi, leo hii Yesu ametupa heshima. Tulikuwa tumesetwa kwenye kongwa la dhambi, leo hii Yesu amerejesha heshima. Tulikuwa tumesetwa kwenye kongwa la dhambi, leo hii Yesu ametupa heshima.